Tutatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Aza sikizeni. Si mnajua tuliamuka mapema. Tukaenda kupiga kura ya Jubilee. Sasa mumesikia ati ile Jubilee kina Tuju na Murathe wameenda kuuzia ule muganga wa ODM. Mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa kiasi gani, hata kama tumekosa mpango kiasi gani, sisi ni watu wa kwenda ODM? Sisi ni watu wa kwenda kwa vitendawili? Watu hawa waache mchezo bwana. Hapana, waache mchezo. Yani mnaniambia nyinyi watu wa Miharati, wacha tu tuseme ukweli. Si tuliamka mapema tukaenda kupigia kura Uhuru Kenyatta na huyu hasla hapa? Kwani mlituambia kazi yetu ni kwenda kupanga mambo ya NASA? Saa hizi wale wakora wa NASA wanasumbua rais, wanamwambia kuja utupange, sijui unganisha Raila, sijui na Kalonzo, sijui na mwingine, sijui na mwingine. Hiyo ndio kazi tulisema tunaenda kufanya? Si ilikuwa ni mpango ya Big Four? Na ndio tunasema sisi tumejipanga, kwa sababu wamechukua mambo ya Jubilee, tumejipanga na UDA. Na tunasema wera ni wera. Mimi nauliza nyinyi watu wa Miharati, mutajipanga na kitendawili ama mutajipanga na wera ni wera? Hii ni watu wa wera ni wera? Hebu nione wale watu wa wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera, wera ni wera. Asalala. Sawa sawa. Kwa sababu walikuwa wanafikiria ati wakinunua Jubilee watanunua pamoja na sisi. Lakini tumewaambia sisi ni watu tuko na akili. Ama namna gani? Tumekubaliana? Mimi nataka niwaambie asante sana kwa kutupokea hapa. Tuko na huyu mungwana anaitwa Bwana Geshigi ambaye alikuwa mjumbe wenu pale mbeleni. Tuko hapa na Mama Faith Getao, Mami Mwega. Tuko hapa na Bwana Medo ambaye anatafuta kiti ya seneta. Tuko na MCA wa Magesha, asante sana. Tuko na mheshimiwa Kang'ata wa Barua. Kang'ata wa Barua ako hapo. Hapa niko na mheshimiwa Kimani Eshonga. Aya, hapa niko na mheshimiwa Ndende Nyoro. Beharate! Beharate ya! Onde kwa mkolagu? Hiko siyo de!
Mutiria garagaga mwaki. Nekwa Mohana. Nekwa Morani Tabaru William Ruto. Nekwa Mokaumera. 2022. President wa nyure. Uya mugathura ri. Taugai mwanereje maigwe neo. Ateno. Nekwa UDA tukauga Ruto. Nekwa UDA. UDA. Nakanya na kurasia Ruto. Takyo mono na gaya mradime. Apa apa tuko na Moses Kuria. Haya, mrarate amjambo. Amjambo tena. Mwela. Mwela kuo. Nimwagete mwaki. Na hizo mwela kuwela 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 kuwela. Ini mesti luar tu yang kita kuali acuja. Ini mesti luar tu yang kita kuali orang ini. Mulanya, mutu bapa aku nak maco, hambi, sasa macam ni. Si mulanya apa hari tu dah kaya. Nanya apa ni mula, aduh aku berfikir. Apa ni kau ni? Dia dah di kami dah, kerana mana? Tuan menguwe, mana membuka lah tuan mana dengan hati, no. Na kumbe mwewe, mwakacho mwatika, nilio nikilea, I am the active MP for Kipipiri. Nitashika ma MCA wanu, nitashika mwini nisige, kibaya kazi pamoja, tole kemunya na mai. Kemunya na kere, kemunya na kere, kemunya na razo, kemunya na kukenia. Kuna mheshimiwa mpya wa Kiamba anaitwa John Njuguna wa Njiko Neka wa Njiko Meharate mkubwa mkono Yeah.